Good morning viewer, happy new year, praise the Lord. Natumainia kwamba mmekuwa salama. Mwaka mpya ni mwaka wa mavuno. It is the year of great harvest. Mungu ako pamoja na sisi. Nafurahia kwamba tumeweza kupatana katika mwaka huu mpya. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Si kawaida ya kwamba watu wa Mungu wanakuwa hai kama siku ya leo. Kuna watu wa kuvuka mwaka, kuna watu katika mahospitali, lakini sisi Mungu ametupatia neema. He has given us grace, he have given us peace. He's a loving God. Despite what you are going through, jua ya kwamba ni Mungu mwenye uwezo. Nafurahia kwamba tuko pamoja tena. Mimi ni mtumishi Peter, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimekuja kushare ujumbe pamoja na nyinyi na ili Bwana akaweze kuwabariki. Last Sunday tulikuwa na nyinyi online, lakini tulikuwa na nyinyi katika sehemu zingine, si hii page ambao huwa tunakutana, na Mungu amekuwa wa ajabu. Nimekuwa na wakati mzuri hiyo December na nashukuru Mungu. So leo ningetaka tujifundishe kuhusu topic ambayo inaitwa divine visitation. Divine visitation. This is an encounter with God. This is an encounter with God na tunaita divine visitation. I will pray and then tutafungua kwa maombi after opening with a short prayer, then tutaingia katika hiyo topic ya siku ya leo na Mungu ataweza kutubariki. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we honor you, we glorify you because you are the great I am. Hakuna kama wewe mfalme. Umetukuka, umeshimika Bwana, wewe ni kimbilio, wenye haki wanakukimbilia na wanakuwa salama. Asubuhi ya leo Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya usiku ambao umetulinda Bwana. Ni usiku ambao Baba umetuhifadhi, ukapokee sifa na utukufu, ukahimidiwe Bwana, kwa sababu hakuna kama wewe Bwana. Wewe utupiganie vita, wewe utusaidie Jehova. Ni wewe Mungu wa ajabu. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata kuamini. Amen. Sasa niseme ya kwamba divine visitation is the encounter with the Lord. Ni wakati tu utakutana, wakati mmoja in your life, kama ni mtu ambaye umeamua kumtafuta Mungu, utakuwa na kitu inaitangwa divine encounter. Divine encounter hii hufanyika ambapo the presence of God visits you. Na divine encounter ama divine visitation zua zina vary from a situation to a situation. Watu wa kale, nitataja tu kabla ningie kwa maandiko, watu kadhaa ambao walikuwa na divine visitation katika maisha yao. Na nitaanza niseme ya kwamba uwepo wa kwanza kuingia katika dunia kulingana na maandiko ama visitation ya kiungu ya kwanza ilifanyika katika Genesis. In the book of Genesis, ambapo Mungu alitembelea mwanadamu na alikuwa anaingia katika lile shamba na wa visit in the afternoon, na wangeongea na Mungu, na hii ilikuwa ni uwepo ama kutembelewa na Mungu kwa kwanza katika dunia. Lakini katika pia siku zingine tulimwona Mungu akimtembelea Ibrahimu siku moja, na maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu alipokuwa katika nje ya hema yake akaona watu ambao walikuwa nakuja, watu watatu, na maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akaenda akakuta wale watu, akawaambia kwamba msipite, kujeni katika nyumba yangu ili mkapumzike kidogo kabla ya kuendelea na safari. Lakini uendanga ya kwamba Ibrahimu, kwa sababu alimuogopa Mungu, Mungu alimpatia connection na hawa watu watatu. Ni kwa maana watu watatu, mmoja alikuwa ni Mungu na wengine wawili walikuwa ni malaika. Walikuwa wanaenda kumaliza mji ambao ulikuwa ni mji wa Sodoma, na maandiko inasema ya kwamba alipowashughulikia ndipo baadaye alikuja kujua ya kwamba wale watu walikuwa ni Mungu. So that was divine visitation that happened in the Bible. Ni the divine visitation ambao tuliona ya kwamba Ibrahimu akikuwa na Mungu, na hata Mungu akamwahidi ya kwamba ataweza kupata mtoto, ingawa alikuwa wazee na ingawa alikuwa yeye ni tasa. Mke wake alikuwa ni kama ni tasa, tumbo yake ilikuwa imefungika. Ile maandiko nitaanza na maandiko hapa ambayo yanasema vile tunafaa kuwa, na kwa sababu point ya kwanza ni kusema ya kwamba how do you seek this divine connection, ama unazaje kujiwa na huu uungu. Point ya kwanza ni seek God and the things above.
Kama unataka divine visitation, unataka Mungu akutembelee, kuna jambo moja unafaa kufanya katika maisha yako mpendwa, na jambo hili ni wewe uwe unatafuta Mungu. Unatafuta Mungu na zile vitu ambavyo vinampendeza Mungu, na kama vile kitabu kinasema cha Kolosai, kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 2 na wa 3 unasema ya kwamba tutazame mambo yaliyo juu, mahali Kristu ameketi. Tusitazame mambo ya chini. Kwa hivyo jambo moja, one thing that you have to will happen, okay, one requirement, what you need to do so that you can have the divine visitation ama divine encounter, it is to seek God, to seek God with all your heart, to seek God with diligence, katika hali ya kumtafuta kabisa. Na hiyo kitabu inasema hivyo katika Wakolosai 3 mstari wa 2 na wa 3 ya kwamba tutazame mambo yaliyo juu, mahali Kristo ameketi. So ukisoma hiyo maandiko utapata inasema hivyo, na inasema ya kwamba tusitazame mambo ya chini. Mambo ya chini ni yale mambo ambayo hayafai, mambo ambayo hayana Mungu, mambo ya kidunia. Hii ndiyo mambo ya kitini chini, na hii ndiyo Mungu ataki tutafute. Na kwa sababu Mungu mwenyewe ametupatia neema ya kumtafuta na kutafuta vitu vilivyo juu, mahali Kristo ameketi. So kwa hivyo Biblia yangu ndio ifunguki, but that as it is open, ndio jaribu kuexplain ya kwamba jambo la kwanza, it is you seek God, you seek Jesus. Kwa maana maandiko inasema katika hiyo andiko, katika Kolosai 3 hapo mstari wa 2 na wa 3 ya kwamba tutafute vitu vilivyo juu, mahali Kristo ameketi. Ni kwa sababu uhai wetu umefichwa na Kristo. So kwa hivyo ni vizuri kujua hivyo. That is point number 1. Point number 2 that we need to do is to love the things of the spirit. Kupenda vitu vya kiroho. Ukipenda vitu vya kiroho, kwa maana maandiko inasema spiritual things they are spiritually discerned. Spiritual things they are spiritually discerned. Yani mambo ya kiroho yanapambanuliwa kiroho. Na hii ni maandiko tunapata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hapo chapter 2. Hapo kuna verse inasemanga ya kwamba for the spiritual things they are spiritually discerned. Ni kwa sababu tumepokea vitu vya kiroho. Kwa hivyo ukitafuta mambo ya kiroho, wewe na wewe utakuwa, Mungu ataweza kukutembelea. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba Mungu ni roho, na wanaomtafuta lazima mtafute na roho na kweli. So kwa hivyo things of the spirit, they are the deep things of God. Nikisema kama verse nisome 1 Corinthians chapter 2 and verse 10, inasema ya kwamba these are the things God has revealed to us by his spirit. The spirit searches all things, even deep things of God. Hii maandiko inasema ya kwamba roho wa Bwana hutafuta vitu vyote, na hata vitu ambavyo viko katika moyo wa Mungu. So kwa hivyo ndio Mungu akutembelee, ujue mapenzi ya Mungu, lazima ukaweze kutafuta Mungu katika roho na kweli. Yani utafute God and the things of the spirit, vitu ambazo zinahusikana na mambo ya kiroho. So ukitafuta haya mambo, mnaye Mungu atakusaidia. Verse 13 of the same inasema hivi. Hata nisome tu kutoka hiyo, nimesoma 11, sasa nisome 12. Inasema what you have received is not the spirit of the world, but the spirit who is from God, so that we may understand what God has freely given us. Do you understand ya kwamba kuna mambo Mungu amekupatia katika maisha, ili ukaweze kutembea na kufanya mambo katika ulimwengu wa roho, ili ukaweze kupata what we call spiritual enablement, spiritual power. Upate hii, lazima ya kwamba ukaweze hata kutafuta mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho unaitafuta by through fasting, through reading the word of God. Through that way you receive things of the spirit. For things of the spirit they are freely given to us. Yani Mungu anatupatia tu bila hata pesa, bila ile gharama. Unafanya tu kutafuta Mungu katika roho na kweli. Na 13 nasema ya kwamba this is what we speak, not in words taught us by men wisdom, but in words taught by the Spirit, explaining spiritual realities with the spirit taught word. Yani roho ukuja anatufundisha mambo za Mungu. So ndio uweze kupokea a divine visitation, you have to be spiritual. You have to walk in the spirit, for the Bible says to walk in the spirit is life and peace.
Hiyo ni maandiko yanasema katika kitabu cha Romans 8 kutoka hapo verse 12 hapo kwamba ukitembea katika roho wewe, hiyo ni amani na ni uhai. So kwa hivyo nikirudi kile kitabu cha kwanza kile cha Wakolosai 3, nitarudi pale Wakolosai 3 tusome ile vile nasema ya kwamba na tutazame mambo yaliyo juu mahali Kristo ameketi. Sikuwa nimekisoma, sasa nisome Colossians 3 from verse 1. Inasema hivi from verse 2, at set your minds on the things above, not on the earthly things. Yani weke mawazo yako mahali pa juu, si mahali Kristo ameketi. Pengine unapitia kipindi kizito katika maisha yako, pengine kuna vitu unahitaji katika maisha yako na uzipati. Wewe achana na hizo vitu, angalia mahali Kristo ameketi. Pengine ni watu wamekuchukia mahali huko, pengine ni mambo umejaribu miaka mingi, it is not happening. You just focus on where Christ is above. Unajua Kristo akiwa juu, hakuna vitu ambazo ni disadvantaged utapata mahali pa juu. Ni kwa maana chini chini unapata laana, hapa chini unapata mateso, hapa chini unapata kuonewa, oppressions unazipata hapa chini. Lakini when you set your eyes above where Christ seated, then God helps you. Then kwa nini uangalie hiyo mambo mahali Kristo ameketi? Ni kwa sababu ya verse 3. Verse 2 inasema, verse 3 inasema, for you died and your life is now hidden in Christ in God. Kwa hivyo, kwa sababu ukitazama mambo ya juu ndio Mungu aweze kukuvisit ama divine visitation, wewe lazima ujue ulikufa katika Kristo na Kristo ataweza kukutembelea. In the name of Jesus. So kwa hivyo the other point, kwa hivyo tumesema ya kwanza, number 1, when if you want to have a spiritual encounter, you have to seek God with all your heart. You have to seek and know God and to seek things that are above where Christ sits. Then number 2 tukasema you have to love things of God, things of the Spirit. Then tuko number 3 inasema live holy and righteous. Kama unataka Mungu akutembelee, wewe kuwa holy na righteous. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba Noah alikuwa is a righteous man. Na Mungu alipokuwa akitaka kumaliza dunia, maandiko inasema ya kwamba for Noah was an upright man. Because he was an upright man, righteous man, the Bible says yeye hakumalizwa na wenye haki. And the Bible says yeye hakuweza hata kuharibiwa. Ni kwa sababu yeye alikuwa anakaa righteous na holy life. So kwa hivyo naye Mungu akaweza kumtembelea. Mungu angeweza kutembelea dunia nzima, kwa sababu dunia walikuwa wako na dhambi nyingi, hata kuwamaliza. Lakini huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Nuhu, kwa maana alikuwa ni righteous man, the Bible says he visited him and told him the mission. Akamwambia vile nataka kufanya, nataka kumaliza dunia, lakini jitengenezee safina, wewe na familia yako mtaokolewa. Tushindane tuwe na hii hali ya kukua righteous, ya kukua holy, because when God is going to bring pestilence ama mateso katika dunia, atakujulisha, because he has known that you are righteous. Maandiko inasema kwa maana Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye haki. Wao malaika na Mungu walipokuwa kimaliza Sodoma, maandiko inasema ya kwamba waliulizana, na tumfiche Ibrahimu mambo yetu yale tunaenda kufanyia Sodoma na atakuwa na uzao mkubwa? Ni kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Wakamfunulia siri, wakamwambia tunaenda kumaliza pale Sodom and Gomorrah. So ni kusema namna gani? When you are righteous, you will attract divinity, you will attract God, you will have spiritual encounters. Utapata Mungu hatapata ungumu kwa kukutembelea na kukufundisha mambo ambaye anataka uwe. So mpendwa, asipia leo, jifundishe kuwa mwenye haki, jifundishe kuwa mtakatifu. Hata kama mambo yatakuwa makali, hata kama mambo yatakuwa kama moto, hata kama utapitia kipindi cha mifupa mikavu, just wait and tell the Lord, I will be righteous. I will be righteous, Father. I will wait upon you. Though the night may endure for long, the morning is coming and my joy is coming. Unaambia Mungu nitagojea. Usitake kujichanganya na mambo ukose kukuwa mwenye haki. Ni kwa sababu hautavuta ungu. Because God will come to those people that are righteous, those that are holy. Na hivyo tumeona hao watu wawili niwapatie mfano wake, kwa sababu walikuwa ni watu wenye haki. Mungu alipokuja kufanya madhara katika dunia, wao walimvutia. You know, holiness pulls godliness. Holiness, righteousness pulls godliness. So hivyo inafaa kuwa hivyo, ya kwamba utaweza hata kumkuwa mwenye haki ili ukakuwa na maisha hata marefu. Jambo lingine ni have a clean heart of the flesh.
lazima uwe na moyo mtakatifu. Ndio Mungu akutembelee, lazima uwe na moyo msafi. Na ndipo tunaona Daudi katika kitabu cha Zaburi 51, Psalms 51, anaambia Mungu, create in me a new heart, create in me a new heart, hata ambayo haijafanya dhambi. Ni kwa sababu Daudi alikuwa ametenda dhambi, alikuwa amechukua Uriah's wife, na Mungu alikuwa amekasirika na yeye, na Mungu akatoa presence yake. That is another point, that when you sin, God takes away the presence. Na hii presence ndio divine visitation. Na ukisoma kitabu cha hiyo Psalms 51, we see David is repenting towards God. Ako sorrowful. Ni kwa sababu ako katika jangwa, au katika hali ya ukiwa, anagojea Mungu akuja kamsaidie. Na maandiko inasema ya kwamba alianza kusema ya kwamba katika Psalms 51 verse 1, have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgression. Wazo ukiwa na moyo ambao si msafi, then kusema kwamba moyo wako una dhambi ama una uovu. So kwa hivyo ndio Daudi alikuwa anasema hivyo, na alikuwa anaambia Mungu katika Psalms 51 and verse 11, anamwambia Mungu, do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Kwa nini Daudi alikuwa anasema hivyo? Alikuwa anasema ya kwamba ni kwa sababu moyo wangu ulikuwa unakupendeza na ukashukisha Roho wako Mtakatifu ndani yangu na ulikuwa unanitembelea. Anamwambia usitoe huyu roho, ni kwa sababu nimetenda dhambi. Vile nimekuambia kwamba when you are holy your pulse are godliness. Na maandiko inasema ya kwamba alimsihi Mungu mpaka akamwambia amuumbie moyo msafi. Akamwambia amuumbie moyo msafi. Natafuta hiyo andiko ambayo inasema ya kwamba create in me a new heart. Hii ndio kitu alikuwa anasema. Anamtafuta Mungu akimwambia Mungu, ninaomba ukaniumbie moyo mpya. Na alikuwa anasema hivyo kwa sababu Mungu alikuwa alikuwa shatoa presence na alikuwa amecast out his Holy Spirit. Kuna vitu mbili ambazo Mungu huwa anafanya. Kama unatembea naye katika haki, yeye huwa anakupatia Holy Spirit na anaweka presence. Katika verse 10, Psalm 51 verse 10 nasema, create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Hivyo ndivyo inafanyika. Ukikuwa na moyo ambao si msafi, na moyo ambao si wanyama, Mungu huwa hawezi kukutembelea. Lakini Mungu ako na haja ya kutembelea watu wake. Ako na haja ya kukuja kutufanyia mambo ambayo si ya kawaida. The will of God is that he may dwell in us. For the Bible says that we are temples of the Holy Spirit. And the Bible says that God dwells in us. Kwa hivyo Mungu anaishi ndani yetu kwa sababu sisi tumekubali kuwa watakatifu. Lakini wakati ambapo tunachafua mili zetu, tunachafua roho, tunachafua hata mioyo zetu, the Bible says Mungu huwa anatuondokea. The Holy Spirit kugrown the Holy Spirit ni kumuririsha katika yale mambo unafanya. Ukifanya haya, Mungu hataweza kukutembelea. Uwepo wa Mungu utakuondokea wakati ambapo ingia katika dunia. Maandiko inasema ya kwamba nao mwili huu ung'ang'ana na hata mambo ya roho, because they are at conflict, ziko katika vita. So kwa hivyo lazima mwili huu ukashindwa na roho ulio ndani yetu. Roho wa Mungu awe mwingi ndani yetu ili tukaweze kuwa overcomers. Kama takuwa overcomer katika maisha haya, lazima katika maisha yetu tujaribu kuwa tuombe na tuambie Mungu atufurikishe na Roho wake Mtakatifu. Ni kwa sababu akitufurikisha na Roho wake Mtakatifu tutakuwa washindi. Kwa hivyo inahitajika tuwe na clean heart, inahitajika tuwe na pure heart and a free spirit. Hii ni kitu Mungu ataka tuwe nayo ili tukaweze kuwa watu wanampendeza Mungu. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba without faith we cannot please God. So we need to have this faith so that we may seek the things of the Spirit. Hiyo ndio point ambayo ni ya 4, that we may have we ask God atupatie a clean heart and the heart of flesh. Na tumeona iko hapo pia katika kitabu cha Zakaria, not as Ezekiel 36 and verse 26 inasema tu hivyo, ati niumbie moyo mpya, moyo wa nyama, niondolee moyo wa jiwe. Hiyo ndio hata sehemu yetu, that we may have the heart of the flesh, in the name of Jesus. The last point ninasema ya kwamba ndio uwe unavuta uungu ama u experience divine encounter, is that you love God with all your heart, with all your mind and with all your soul. Lazima ukashikamane na Mungu. Ukishikamana na Mungu katika kumpenda, katika nafsi yako, katika mwili wako, ni kusema ya kwamba unaweza chukua masiku uombe, utese mwili,
Ukifanya hivyo utaanza kuona divinity ikikushukia, utaona the Holy Spirit akikuwa your friend na kuja kukusaidia. Hivyo ndivyo Yesu alifanya katika maisha hii ambaye alikuwa anakaa katika ulimwengu. Maandiko inasema Yesu alikaa katika milima, na maandiko inasema kilio ama sauti kali za kilio zilisikika katika milima ya maombi, Yesu akiomba kwa yule ambaye angemuokoa kutoka kwa kifo. So kwa hivyo mpendwa, lazima tujifundishe ya kwamba we need to pray more, we need to hide under the mighty wings of our God. Lazima hata mioyo yetu ikampendeze Bwana. If you are going to walk with God, then we have to walk in holiness. We need to pursue this holiness and righteousness, knowing that he that called us, he is faithful to the end. Kwa maana maandiko inasema katika Wafilipi 1 na mstari wa 6 ya kwamba I have this confidence that he that called me he will come and complete the work that he began in me. Hivyo ndivyo Paulo anasema ya kwamba mimi niko na uhakika ya kwamba aliyeniita atakuja kumaliza kazi. So ndio upate divine visitation. Hiyo ndio unafaa kufanya hivyo, ukampende Mungu, uwe mtu wa kusoma maandiko, uwe mtu wa kutoa sadaka zako, uwe mtu wa kutembea day by day seeking the work, the will of God in your life, na hivyo utaweza kumpendeza Mungu. So kwa hivyo nataka kusoma vitu zilitangwa effect of divine visitation. Yani Mungu anapokuvisit, what happens when God visits you, what happened? Na hakuna kitu kizuri mpendwa kama kutembelewa na Mungu. Wala walitembelewa na Mungu, they know. You know, when God visits you, there's total peace in your life. When the Spirit of God or the presence of God visits you, then there is peace. Katika Exodus 33, Musa aliambia Mungu, mimi sitaondoka hapa kama uwepo wako utaenda na mimi. Unajua ni kwa nini Musa alisema hivyo? Musa alijua hiyo kufanikiwa kwote walifanikiwa ni kwa sababu ya presence of God, ni kwa sababu ya uwepo ama divine visitation. Na alijua wakati wote Mungu aliwatembelea ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba usiku Mungu aliwaelekeza na moto, lakini mchana alikuwa anaelekeza na wingu. Na kuna siku ilifika, nafikiri hiyo wingu likaondoka, wakapotea njia, and that's why walizunguka jangwa. Ni kwa sababu when the Spirit of God gets out of your life, there's something that happened. You get to lose the road, the right path ya kwenda. Na ndio maandiko inasema ya kwamba the word of God is a light it is a lamp unto my feet and a light into my pathways. Ukikubali neno la Bwana liwe likujae, divine encounter ya neno ya Bwana, Mungu atakuelekeza njia. Na ndio Musa akasema hatutoki hapa paka Mungu mwenyewe atembee na sisi. Na ndio Mungu akasema my presence will go with you. Na ndio Musa akubali kwenda. Hakuna kitu kizuri kama kutembelewa na Mungu, ni kwa sababu kila siku kwa Mungu hautafanya makosa. Na hii ilisaidia Samueli sana, kwa sababu Samueli alikuwa anamsikia Mungu, na hakuna siku moja Samueli aliweza kumuasi Mungu. Na maandiko inasema kwa sababu ya hivyo Samueli aliweza hata kumfurahisha Mungu, na siku alipokuwa akitoka dunia hii hakupatikana na makosa yote. Na alipoita watu kusanyiko, walikuwa wamesema ati Mungu apatie mfalme, na Samueli akamwambia Mungu amesikia, amesema niwape mfalme kama vile mnataka, lakini ameniambia niwaambie disadvantages za kukuwa na the king. Na Samueli akawaambia disadvantages, akawaambia huyu mfalme atafanya watu wenyu kama wakuwe kama slave, atachukua watoto wenyu na atawatesa sana. Lakini wakasema hatutaki kujua, sisi tunataka tu mfalme tunaweza kuona kwa macho. Na Samueli akawaambia, lakini mimi nikisimama mbele yenu kuna mtu nimechukua punda yake. Wakasema hapana, hatuna shida na wewe. Ni kwa sababu unapotembea na Mungu huwa anakushuhudia ya kwamba kuna mambo umefanya. Na mtu mwingine ambaye alikuwa na uwepo wa Mungu sana ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Job. The Bible says Mungu alishuhudia Job mbele ya Ibilisi, akamwambia umeona mtumishi wangu Job jinsi vile alivyo mkamilifu. So ni nani siku ya leo Roho wa Bwana ama Mungu atathibitisha aseme huyu naweza hata kusema yeye kwamba huyu ni mtu ambaye ako na uwepo wangu ama ni mtu mimi utembelea. So kwa hivyo effect of divine visitation, point number 1 ni you are transfigured, or ama ni kusema you are eliminated. Transfigured ni wakati ambao Yesu aliweza kuwa na mwangaza, akatembelewa na akina Moses na Elia. Najua hiyo verse mnaijua. Hiyo hele inaitangwa transfiguration. Transfiguration ni kusema ya kwamba unatransformiwa, unawekwa kwa divinity, unatolewa, yani ni uungu, ni kutembelewa. In short, transfiguration it is to be visited by heaven.
To put it like that. So it is to be visited by heaven. Na tutataka kuona haya maandiko yao katika kitabu cha Mathayo 17 and verse 2. Matthew 17 verse 2. Tuone siku moja hivyo ndio ilifanyika. Na tutasoma tu hiyo verse inasema ya kwamba Matthew 17 from verse 1 and 2 inasema ya kwamba after 6 days Jesus took with him Peter, James and John, the brother of James, and led them up a high mountain by themselves. Verse 2 inasema there he was transfigured before them. His face shone like sun, and his clothes became as white as the light. Hiyo ni Yesu alipotembelewa, uungu uliposhuka juu ya Yesu katika mlima. Maandiko inasema ya kwamba nazo nguo zake ziling'aa. Kwa hivyo unapovizitiwa na Mungu, nayo mavazi yako hata ya kiroho, hata maisha yako yanakuwa illuminated. Illuminated ni kusema inakuwa na mwangaza. Unakuwa na maisha ambayo yamejawa na mwangaza. Na ukitembea katika mwangaza, hakutakuwa na giza mbele zako. You know my brother and my sister, when you are illuminated, when you are walking in the light, you will not stumble. Utaenenda tu katika barabara za giza ukiangaza, na hakuna giza tusimama mbele zako. Ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba wakati huo, do you know what happens when you are illuminated ama transfigured? Ukitembea na uungu, inafanyika ya kwamba Mungu anakudhibitisha, analeta mashahidi. Na katika verse 4 verse 2 na verse 3 inasema just there they appeared before them Moses and Elijah talking with Jesus. Kwa hivyo inamaanisha namna gani? Wakati walipo Yesu alikuwa transfigured kwa sababu ya alikuwa ni mwana wa Mungu, ama alikuwa ametenda mambo ambayo yanampendeza Mungu. Maandiko inasema pakatokea Elia na pakatokea Musa. Ili kusema namna gani? Ya kwamba Musa alikuwa anasema sheria imetimika. Sheria imetimika. Alikuwa anasimamia sheria, naye Elia alikuwa anasimamia unabii. So alikuwa anasema unabii, so they shall be witness. When there is transfiguration in your life, people will witness the things that God is doing in your life. We desire this morning that God is going to transfigure us, so that in our lives there shall be witnesses. People saying that this man, huyu mama, huyu mzee, huyu mwanarika anatembea katika uungu. Ni kwa sababu when God transfigured you, anapokuilluminate, anapokuweka mwangaza, kwa sababu amekuvisit ama amekutembelea, unapoenda watu watajua. People will know. Hautaambia watu ati kwamba mimi nimeokoka. Hautaambia watu mimi ninajua Mungu, but they will tell you what happened to James and John, Peter and John. Walipokuwa wakienda, walipochapwa, watu walisema ya kwamba lakini hawa watu wanakaa hawakusoma. Lakini matendo yao tunapowatazama, and they came to realize hawa watu wanakaa Yesu. When you come to get divinity in yourself, ukikuwa na uwepo wa Mungu, watu wanajua wewe ni nani. Kuna mara utatembea kuambia wakuite pastor. Kuna mara utatembea kuambia mtu wa Mungu. Kuna mara watafanya tusemi jambo huyu akiwa hapa. Ni kwa sababu wanaona uko na mwangaza. So when the visitation of heaven is upon you, people will know. Watu watakwambia. Hautaambia watu nimeokoka. They will say tunajua yameokoka. Hivi ndio walisema Peter, kwa sababu alikuwa na Yesu siku nyingi. Alikuwa na uwepo wa Mungu. Alipojaribu kukana Yesu, walikuwa wanamwambia hapana, hauwezi ukatuambia. Wewe tulikuona na huyo mtu. Na niambia hivyo mara mbili, na msichana na watu akienda kuota moto anamwambia tunajua wewe unakaa Yesu, wewe ni wa Yesu, usitudanganye. Mzee anasema huyu tunamjua. Ni kwa sababu unapokuwa na divinity, you cannot hide what God does in your life. So kwa hivyo transfiguration, Mungu anapokuwa kumulika na mwangaza wake, anapokutembelea, kuna mwangaza utakuwa katika maisha yako, si wa kawaida. People will see a difference. This what watu wengine tunasemanga katika dunia, akona utukufu wa Mungu. Ukisikia mtu anasema uko na utukufu wa Mungu, you have got the illumination of Jesus Christ. So kwa hivyo that is the first point. The second point is that you learn the secret of heaven. Tutasoma Matthew 13:11. You learn the secret of heaven. Una learn kitu tunaitanga siri za mbinguni. Hii ni Yesu mwenyewe alikuwa anasema kuhusu hiyo siri ya mbinguni, na naenda kusoma hapo katika Mathayo 13 mstari wa 11. Hiyo Mathayo tu inakaa Mathayo, leo ndio tutakaa hapo 13 and verse 11. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, hiyo ilikuwa ni parable Yesu alikuwa ametoa mahali pale, na alipotoa ile parable ya ile seed ili soil on the ilianguka kwa mchanga mzuri, ingine kaanguka kwa miba na ingine kwa barabarani. Wanafunzi walimuuliza swali, wakamuuliza hivi katika verse 10, wakamuuliza
The disciple came to him and asked, why do you speak to people in parables? Na Yesu akasema katika verse 11 ambapo hapa ndio tunaangalia, at he replied, because the knowledge of the secret of the kingdom of heaven has been given to you but not to them. So kwa hivyo, kwa sababu walikaa na Jesus, Yesu alipatiwa to call the mysteries of the kingdom of God. Mysteries ni siri za kiungu. Yesu akawaambia hawa watu, kwa sababu hawana ungu, they have not been visited. Kwa sababu wanafunzi kukuwa na Yesu, that was a visitation. Jesus was God. Na Jesus being with them, exactly they could receive the secret of heaven. Alikuwa anaambia siri za mbinguni. Nao kuwa nao, kuna mambo walikuwa nayo na watu wa dunia hawakuwa nayo. Wale watu wa Yahudi, watu wa Griki hawakuwa nayo, lakini Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu, wanafunzi wake, maandiko inasema ya kwamba katika hiyo Matthew 13:11 aliwaambia haya mambo yamefunuliwa kwenye usiku wao. So kwa hivyo unapopata divinity, unapopata spiritual encounter ya kiungu, unaanza kujua siri za mbinguni. Na nasema hivi nikijua kwamba kuna watu tu, you know yourselves, hapo mnaota ama kuona maono kuhusu mambo fulani. Hiyo si kawaida. Hiyo inaitwa divine encounter. Ni kwa sababu at some point in your life ama katika maisha yako wewe huanga uko na encounter na Mungu. Uko na encounter, uko na ile yani visitation, kutembelewa na Mungu. Na hii kutembelewa inaweza kuwa mara nyingi, na kuna watu wengine wanatembelewa tu mara moja. Na sasa kwa sababu tembea mara moja wakatoka katika njia za Mungu, so wako katika ile mambo ilikuwa imepita. Nakumbuka Gehazi hakuachiwa manto kwa sababu Gehazi alikuwa na tamaa. Ndiyo, aliona vile vyote Elisha alifanya, alikuwa ni mtumishi wake, lakini kwa sababu alikuwa na macho ya tamaa na moyo wa tamaa, maandiko inasema baada ya Elisha, ambaye Elisha aliachiwa na Elijah manto, angeachia Gehazi, lakini Gehazi aligawa leprosy, aligawa ukoma. Ni kwa sababu yeye hakuelewa. So kwa hivyo kuna watu walipata visitation once na hujaipata visitation again, lakini kuna watu wako na continued visitation, wako na multiple visitations. Yani wanakaa, anavisitiwa kwa ndoto, anavisitiwa kwa maono, anavisitiwa kwa neno, anavisitiwa kwa uwepo. Hivi ndio tunatamani. We pray Jehovah God that this morning we shall be visited multiple times, not only once. Tusikuwe tukisema ile siku Mungu aliniongelesha ama ile siku Mungu alinitembelea. Tuwe watu kutembelewa kila wakati. We desire that God may visit us many times. So kwa hivyo Mungu anapokutembelea unaweza kuwa unaona mambo katika ulimwengu wa rohoni. Unaanza kuona mambo kabla yatimie. Wengine washaoneshwa nani atakuwa president katika nchi yetu. Wengine washaoneshwa na wakaambiwa ni siri wasiambie mtu. Wengine washaambiwa hata mambo mengi ya ndani. Washaambiwa vile ita happen 2022, wakaambiwa lakini usiseme. Unajua Mungu anaweza kuambia usiseme. Tuliona kiponya watu na wasema usiseme ni nani ama usiseme. Mungu anaweza kufunulia mambo na akwambia usiseme kwa sababu ako na mambo amepanga yakafanyike, na pengine ukisema haya mambo utaharibu hata mipango. So kwa hivyo kuna watu wanafunuliwa mambo na wanafunuliwa kwa sababu ya divine visitation. Na hata sisi we desire to be visited by God so that we may know the things of the spirit. So kitu kingine you happen when you receive the divine visitation, you are quickened. Kukua quickened ni kutiwa nguvu ama kutiwa uhai katika maisha yako. Kuna wakati katika maisha yako huwa wewe unaishiwa na nguvu, hauwezi ukaenenda tena. Unasikia hata una maneno ya kutosha ya kuongea. Unasikia utaki ukaa na watu. Unasikia ni kama umelemewa na maisha, umefika mwisho. Unasikia ni kama unaweza commit suicide. Unasikia ni kama unaweza hata lala usiamke miaka mingi ama ukufe. Lakini when God visits you, you are quickened in your heart. Unatiwa nguvu. Kuna siku moja Yesu alikuwa ameishiwa na nguvu katika mlima. Alikuwa naomba, akasema, akaishiwa na nguvu kabisa. Akasema, kuna mahali alisema ya kwamba niko na huzuni hata wakufa. Na mahali pengine akawa anaomba, hata akaomba damu, akalia damu. Na maandiko yanasema alipokuwa katika hiyo hali, Yesu alikuwa ameishiwa na nguvu. Uhai wake ulikuwa hauna nguvu. Na akasema, kama inawezekana Bwana, toa hiki kikombe cha mateso,
cha mauti kiondoke, lakini kama ni mapenzi yako kikafanyike. Na maandiko inasema nini? Alipomaliza hiyo ombi, kulitokea malaika, and the Bible says they came and strengthened him. Yes, this is what heavens does. Hata kama wewe trust in God, because hata ukifika mwisho au trust in God visitation, uamini ya kwamba Mungu atakutembelea. Hata wakati utakapofika mwisho utasikia uungu ukikutembelea. Yesu akatembelewa na malaika na wakamtia nguvu. Mahali pengine Yesu alishiwa nguvu ni katika Matthew 4 verse 4. Mara alipoteswa na Ibilisi. Alipokuwa alishinda Ibilisi katika hayo maneno, alipomwambia badilisha mkate, jiwe liwe mkate ama zirushe juu. Aliposhinda haya yote, maandiko inasema alishiwa na nguvu sana. Na alipoishiwa na nguvu, the Bible says and the angels came to minister him. Kuminister ndio tunaita quicken, kutiwa nguvu katika maisha yako. So God anakutia nguvu katika maisha yako. Mpendwa, masiku hazifanani, times and seasons zifananangi. Itafika siku ambayo umelemewa na maisha kabisa, lakini kama umemtrust Mungu, kama umemtumainia Mungu na moyo wako wote na unampenda, utakapokuwa umefika mwisho, Mungu atakuja kukutembelea. Hivi ndio ilifanyika na Daudi. Katika Psalms 40, maandiko yanasema Daudi akasema, I waited on God patiently and he removed me from the miry clay, he put me on a rock. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu, hata kama Daudi alifika mwisho, Mungu alikuja kumsaidia. Mahali pengine ni mahali Yesu alikuwa mahali Daudi alikuwa katika the cave of Adullam. Maandiko inasema alikuwa ameishiwa na nguvu. Wale watu walikuwa wamekuja pale, walikuwa ni watu ambao walikuwa wamelemewa, watu wako na madeni, watu wamefiwa, lakini maandiko inasema David strengthened himself in the Lord. So kwa hivyo ukikuwa Mungu ako ndani yako ama anakutembelea, utaweza kuwa unastrengtheniwa na unakuwa quickened, you get power. So ingine ni you are filled with the power. Hii iko katika Acts 1:8. Acts 1:8. Uungu kikutembelea utakuwa na nguvu. Na maandiko inasema ya kwamba na ama pia utakuwa shahidi kwa yale mambo amekutendea. Maandiko inasema hivi ya kwamba katika Acts 1:8, you shall receive power from above and you shall be my witness in Samaria, Judea and Jerusalem and also in the outermost. Kwa hivyo ukipokea uungu utakuwa mshahidi kila mahali. Utaenda Amerika, watu waseme huyu anakaa Mungu. Uende US ama UK, ukienda kwa kote utasikia huyu tunamjua anakaa kwa na Mungu. Hiyo ndio utakuwa shahidi, na neno lako ukisema Mungu atalitimiza. So you shall be witness. You become a witness. When you are filled with power and also you become a witness. Jambo lingine ni ati restoration and healing. When you encounter divinity, you receive restoration and healing. Ayub ama Job alipokuwa amemalizwa maisha yake, ako na vidonda, mali yake imeisha, na Mungu alikuwa amemwatilia kwa mikono ya Ibilisi ateswe, lakini maandiko inasema ya kwamba aliposhinda, uungu ulimtembelea tena. Ile Mungu alikuwa anamvisit, alikuja kumrevisit. Na alipokuja kumrevisit, the Bible says maisha yake yalibadilishwa, akapata what we call restoration, akapatiwa kitu na kingine, na pia akaponywa vidonda na akaponywa moyo. So kwa hivyo when the divinity visits you, when you encounter God in the spirit, akutembelee, anakurejesha. Urejesho ni hiyo restoration. Na maandiko inasema akakuwa very rich, na hata alikapatia wale wanaume walioa daughters wake hata urithi, kwa sababu he was so rich. Ni kwa sababu yeye aliweza kutembelewa na uungu. When you experience divine visitation, your life changes. Wakati alipokuwa na mavidonda, haukuwa na visitation. Wakati ambapo alikuwa anadhihakiwa na marafiki, hata maboys VP wanamwambia kwamba wewe, wanamtekelea. Na Job akasema hata vijana boys wananiteka, wananidhihaki. Wakati huo kukuwa na divinity imemtembelea. Lakini when the Lord visited him, the Bible says that his life changed. Maisha yake yakabadilika, akakuwa hata healed. Ni kupona, alipona. So tumefika mwisho. Ningetaka tuchukue dakika kidogo, tupeleleze mioyo zetu, tuombee hilo neno. Hizo dakika 2 zimebaki, naye Mungu ataweza kukuinua na kukutenda mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Ni neno la wakati Bwana. Tunapoingia huu mwaka mpya Bwana, na tunapozidi na mwaka unapokuwa mbichi, naomba Bwana tukatembelewe na uungu.
Naomba Baba tukapokee divine visitation katika maisha yetu. Wengine wanahitaji restoration, ni kwa sababu their bodies they are now worn out, wametembelea kipindi kizito katika maisha. Naomba Baba ukawatembelee. Wengine Baba ni hali ambayo imekuwa zito. I pray that you visit them. I pray that you visit them in the mighty name of Jesus. Father, visit them. Watembelee Jehova katika jina la Yesu. Naomba Jehova Mungu wetu ukawatembelea, wakakuwe transfigured, wakakuwe illuminated, wapate mwangaza wako, wapate uwepo wako katika jangwa Baba, wakaweze Baba kuwa na nguvu katika hali ya mifupa mikavu, ukaweze kuwaponya Jehova, ukaweze kuwarejesha katika hali zao za uzima. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Watembelee Bwana, tembelea ambao wapitia kipindi kizito, tembelea mama ambaye ananitazama, tembelea mzee ananitazama, tembelea kijana nitazama. By Father and my God, akaweza kutembelewa na